Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'du. Ayuha almustami'una wal mushahiduna alkiram, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi liqa'ina hadha marratan ukhra. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu. Na leo biidhnillahi taala tutazungumzia tafsiri za ndoto za kutawadha. Kutawadha manake kujisafisha, kutia udhu na kadhalika, kuoga na kadhalika. Naam, sasa anasema Sheikh Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, man raa fil manami annahu yatawaddau lis-sala, anasema mwenye kuota usingizini ya kwamba yuwatawadha kwa ajili ya swala, fa innahu amanu min Allahi, ndoto hiyo inamaanisha kwamba huyo mtu atapata amani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiota unatawadha kwa ajili ya swala, maana yake utapata amani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, lakini shekhe anaendelea anasema, waman raa annahu ightasala fa innahu yaqdi haja, na mwenye kuota, waman raa, na mwenye kuota usingizini ya kwamba ightasala, ameoga, yani ukiota umeoga, basi fa innahu yaqdi haja, ndoto hiyo inamaanisha utamaliza matatizo yako. Kama ulikuwa una matatizo yatakwisha kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ightisalu yutahhiru dhunub, na kuoga ndugu zangu, ukiota unaoga usingizini, maana yake kwamba Mwenyezi Mungu anakusafisha madhambi kama vile maji yanavyosafisha taka katika mwili, yani ukioga unakuwa msafi, basi kadhalika ukiota unaoga usingizini, maana yake Mwenyezi Mungu anakusafisha madhambi. Wayakshiful humum, na Mwenyezi Mungu atakuondoshea huzuni, atakuondoshea shida, atakuondoshea wasiwasi na matatizo mbalimbali ukiota unakoga ama unaoga. Naam, ndoto nyingine Shekhe Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala na al-Ustadh Abu Said wanasimulia, wanasema, waman raa annahu ightasala wa labisa thiyaban jududa, wanasema na mwenye kuota usingizini, waman raa, na mwenye kuota usingizini, annahu, ya kwamba yeye, ightasala, ameoga, walabisa thiyaban jududa, baada ya kuoga amevaa nguo mpya, baada ya kuoga amevaa nguo mpya. Wanasema mashekhe hapa, wanasema fa in kana ma'zulan an wilayati ruddat ilaihi, ndoto hiyo inamaanisha kama alikuwa ma'zulan, amepoteza mamlaka, ma'zulan an wilayatin, amepoteza mamlaka, kuna mamlaka fulani ameyapoteza, basi ruddat ilaihi, mamlaka yale atarudishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiota umeoga kisha umevaa nguo mpya. Wa in kana faqiran, na kama akiwa huyo aliyeota ameoga na kuvaa nguo mpya, kama ni fukara, athara wa ghaniya, maana yake atapata mali na atakuwa tajiri. Kama ni fukara atapata mali na atakuwa tajiri, mtu akiota usingizini ameoga kisha amevaa nguo mpya. Wanaendelea wanasema mashekhe, wa in kana masjunan khalla sabila, na kama alikuwa amefungwa ataachwa huru. Kama alikuwa amefungwa, let's say mfungwa akiota ameoga kisha amevaa nguo mpya,
Kama mtu ni mfungwa, maana yake anakaribia kuachwa huru, ataachwa huru na atatoka gerezani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanasema wa in kana maridan ufia, na mtu akiota usingizini ameoga kisha amevaa nguo mpya, kama alikuwa mgonjwa, wa in kana maridan, kama alikuwa mgonjwa, ufia, atapona biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba Allah atamrudishia afya yake. Ufia bimaana afya, atarudishiwa afya yake. Wa in kana masururan hajja, na kama alikuwa ni mwenye furaha basi atahiji. Kama alikuwa ni mwenye furaha, si mtu mwenye huzuni, si mtu mwenye mawazo mabaya, si mtu mwenye mashaka, alikuwa ni mtu mwenye furaha, akiota ameoga kisha amevaa nguo mpya, maana yake Allah atamruzuku kwenda kufanya ibada ya hija. Naam. Lakini anaendelea Shekhe, anasema wa in kana mahmuman faraja Allahu hammahu, na kama huyo mtu mwenye kuota alikuwa ni mwenye huzuni, mwenye majonzi, mahmuman, mwenye majonzi, mwenye huzuni, maana yake hamu, basi faraja Allahu hammahu, Mwenyezi Mungu atamuondoshea huzuni, Mwenyezi Mungu atamuondoshea majonzi, Mwenyezi Mungu atamuondoshea wasiwasi. Lakini wa in kana madyunan, na kama aliyeota akiwa ni mtu mwenye madeni, wadaiwa sana, watu wanamdai sana, yani mtu unadaiwa sana alafu ukalala ukaota umeoga kisha umevaa nguo mpya, basi maana yake qadha Allahu dainahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipia deni lake. Qadha Allahu dainahu, Allah atamlipia deni lake. Manake kama ni wewe mwenyewe, basi ujue Mwenyezi Mungu atakulipia deni lako au madeni yako. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kuzidi kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ili uwe kipenzi chake akulipie. Kwa nini? Lianna Ayuba, kwa sababu Nabii Ayub alayhi salam, hina ightasala wa labisa thiyaban jududa, wakati alipooga na akavaa nguo mpya. Tunajua Nabii Ayub alayhi salam aliumwa sana miaka mingi, lakini mpaka wake zake baadhi wakamkimbia, watoto wake Nabii Ayub wakafariki dunia, mali zake Nabii Ayub zikateketea, mali za Nabii Ayub zikateketea. Lakini Nabii Ayub hina ightasala wa labisa thiyaban jududa, wakati alipooga na akavaa nguo mpya, wahaballahu lahu ahlahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimpa familia yake, Allah alimrudishia familia yake. Maana alikuwa mpaka familia Nabii Ayubu hana, lakini alipooga na kuvaa nguo mpya, Allah alimrudishia familia yake. Wa mithlahum ma'ahum, na wengineo kama wao, na wengineo kama wao. Wa dhahaba hammuhu wa sahha jismahu, na Mwenyezi Mungu akamwondoshea hamu, huzuni. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akamrudishia afya yake, akampa afya ya kiwiliwili chake. Kwa hivyo ukiota umeoga kisha umevaa nguo mpya, hiyo ni ndoto ya kheri, ni ndoto nzuri. Lakini wanaendelea wanazuoni, wanasema faman raa fil manami annahu ightasala wa labisa thiyaban khalqan, wanasema faman raa, na mwenye kuota fil manami, usingizini, yani umelala ukaota usingizini, au mtu amelala akaota usingizini, annahu ightasala, ya kwamba ameoga, walabisa thiyaban khalqan, walabisa thiyaban khalqa, kisha akavaa nguo chakavu. Thiyaban khalqan, akavaa, au khalaqan, akavaa nguo chakavu. Fa innahu yadhhabu hammuhu, ndoto hiyo inamaanisha huzuni wake utakwisha, utaondoka. Kama alikuwa na huzuni, kama alikuwa mtu mwenye wasiwasi, alikuwa mtu mwenye majonzi, majonzi yake yatakwisha. Wayaftakiru, lakini atakuwa fukara, lakini atakuwa fukara. Ukiota usingizini umeoga kisha umevaa nguo chakavu,
Umevaa nguo chakavu, sio nguo mpya, nguo ambazo zimechoka choka, basi hiyo inamaanisha ya kwamba kama ulikuwa una majonzi yatakwisha, lakini pia utakuwa fukara. Naam, wanaendelea wanawazuoni wanasema, waman raa annahu yaghtasilu illa annahu lam yatimu ightisaluhu, wanasema na yoyote mwenye kuota usingizini ya kwamba innahu yaghtasilu, ya kwamba yuwaoga, illa annahu, isipokuwa huyu anayeota yuwaoga, lam yatimu ightisalu, hakumaliza kule kuoga kwake, ima akaamka au akumaliza tu akakatisha kule kuoga, basi hiyo inamaanisha lam yatimu amrahu, halitatimia jambo lake. Kama kuna jambo lake analifuatilia, hilo jambo halitatimia. Walam yanal ma yatlubuhu, na hatoyapata yale anayoyatafuta, yale ambayo anayatafuta anayahangaikia, hatofanikiwa kuyapata akiota mtu ndoto ya namna kama hiyo. Naam, lakini wanaendelea wanawazuoni wanasema, waman raa kaannahu yatawaddau wa dakhala fi sala kharaja min alhumum, wanasema na mwenye kuota ya kwamba yatawaddau, yuwatawadha, wa dakhala fi sala, baada ya kutawadha akaingia katika swala, maanake akaingia kuswali sasa, kharaja min alhumumi, ndoto hiyo maana yake huyu mtu atatoka katika majonzi, atatoka katika shida, atatoka katika matatizo. Ukiota umetawadha, baada ya kutawadha umeingia katika swala, umeenda kuswali na umeingia haswa katika ile swala, hiyo inamaanisha utatoka katika majonzi, kwa maana hiyo ni katika ndoto nzuri. Taib, waqala al-ustadh Abu Sa'id rahimahullah, na anasema Ustadh Abu Sa'id rahimahullah, aula taharati bitaqdimi dhakari, anasema usafi bora kabisa wa kutanguliza kwa mwanaume alkhitanu, usafi bora kabisa ambao mwanaume anatakiwa autangulize, bora kuliko aina zote za usafi, ni alkhitanu, kutahiriwa, kufanyiwa khitanu, huo ndio usafi bora kabisa. Wahia min alfitra, na kutailiwa ni katika sunna za kimaumbile, ni katika sunna za kimaumbile. Kwa hivyo faman raa kaannahu ikhtatana, mwenye kuota ya kwamba ametahiriwa, faqad amila khaira, basi ndoto hiyo inamaanisha huyo mtu amefanya jambo la kheri. Tahara Allahu bihi min adh-dhunubi, maana yake Mwenyezi Mungu atamsafisha kutokana na madhambi. Wa yakhruju min alhumum, na atatoka katika mawazo yanayosumbua, atatoka katika matatizo na wasiwasi. Yani kama alikuwa na mawazo yanayomsumbua atatoka katika hayo mawazo, alikuwa katika matatizo atatoka, alikuwa katika wasiwasi atatoka. Atatoka. Mtu akiota anafanyiwa nini? Khitan, kwa maana yuatairiwa ama ametairiwa. Hiyo ni ndoto ya kheri, ndugu yangu mtazamaji. Kwa haya niliyoyasema, nimalizie kwa kusema kwa mahitaji ya tafsiri ya ndoto zako binafsi, hili neno nalirejelea mara kwa mara, lakini utashangaa mtu anakupigia anakuhadithia ndoto zake, wala hana taimu ya hiyo sadaka uliyoisema. Lakini jamani, ndoto binafsi tunatafsiri kwa sadaka, lengo ni kutupa sapoti. Tunahitaji kamera hapa, narekodia simu mimi mnavyoniona, lakini pia tunahitaji laptop. Mimi nimeibiwa laptop yangu nilipokuwa Uganda, kwa tunahitaji laptop ya kueditia video zetu, lakini pia tunahitaji green screen, tunahitaji kadhalika taa kwa ajili ya kushutia usiku na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo tupe sapoti ndugu yangu mtazamaji. Kama unahitaji tafsiri ya ndoto zako binafsi, hakikisha unatuma na sadaka. Nambari zetu 0652286323
Narudia 0652286323. Kama upo nje ya nchi utaanza na nyota 255 652286323. Jina litakuja Shaabani Mponda. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.